Akisema, akiunguruma tu, ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa. Timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Namu, uhali gani shabiki mwenzangu wa Simba, ni matumaini yangu uko salama kabisa. Nichukue wakati huu basi kukualika kwenye kipindi hiki cha shabiki kindakindaki. Mwenyeji wako ni mimi Khalid Mhina. Leo kwenye shabiki kindakindaki tunakuletea basi maandalizi kuelekea mchezo wa finali ambao unatarajiwa kupigwa weekend hii katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma kati ya Simba Sports Club na Mbao FC. Mchezo huu unasubiriwa kwa hamu hasa na mashabiki wengi wa Simba kwa sababu Simba wana muda mrefu sana hawajawahi kuonja zile mashindano ya kombe la Afrika. Basi hii itakuwa ni adhima nyingine kabisa kwa Simba kuweza kuichapa Mbao ili kuweza kuingia katika michuano hiyo ya Afrika. Lakini pia kwenye kipindi hiki tumepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu ambaye anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Huyu ni Jackson Mayanja. Lakini mbali na hilo tumepata nafasi pia kuzungumza na nahodha Jonas Mkude akizungumzia maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea mtanange huo wa Ijumaa katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma. Lakini pia shabiki takitaki kamtafuta na kuzungumza naye meneja wa kikosi cha Simba Sports Club, huyu ni Musa Hassan Mgosi, akifanua zaidi kuelekea maandalizi kwa jumla kuelekea mchezo huo wa finali ambao ni mchezo ambao unatarajiwa kutazamwa na watu wengi zaidi. Lakini pia mbali na hilo tupata nafasi ya kuzungumza na mashabiki kutoka mkoani Morogoro. Shabiki kindakindaki imekita kambi kule, mwenzangu Robert Lazaro yupo kule akizungumza ama pia akijiandaa kutuletea yale yatakayojiri katika finali hizo ambazo ni finali za mvuto ambazo zinasubiriwa na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na kwingineko Afrika. Hii ni shabiki kindakindaki. Karibu kama ndio kwanza unajiunga nasi. Simba nguvu moja, jana, leo, milele. Naam, Simba nguvu moja. Tumerejea tena na sasa tupata nafasi basi ya kutazama na kusikiliza basi alichozungumza nahodha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Jonas Mkude kuelekea mchezo wa finali katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Huyu hapa ni Mkude. Naam, maandalizi yanaendeleaje na kuna neno gani kwa mashabiki na wapenzi kuelekea mchezo wa finali? Nashukuru Mungu kwa sababu tumefikia sasa kwenye majaribio ya kusema. Jambo ambalo ni zuri kwetu kwa sababu tunaenda kwenye mechi ambayo ni muhimu sana kwetu pia mpaka sasa hivi masuala hii ya ligi. Kileweki ni mazokiko. Na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kombe letu kwa sababu tunajua ni mchezo muhimu sana kwetu. Naam, alikuwa ni nahodha huyo wa wekundu wa Msimbazi Jonas Mkude akizungumza moja kwa moja na shabiki kindakindaki juu ya maandalizi kuelekea mchezo huo wa finali. Lakini kujuze pia, kupata exclusive interviews kama hizi za wachezaji wa Simba zinapatikana kwenye Simba app kupitia Simba Exclusive. Ndani ya Simba app sasa hivi tumekusogezea exclusive interview ambazo tunafanya na wachezaji. Tumetaka kumtazama Method Mwanjale kwenye Simba Exclusive iliyopita, lakini wiki hii tutakuletea exclusive nyingine na Shiza Ramadhani Kichuya, winga ambaye amefanya vizuri sana kwenye msimu wa mwaka 2016-17. Amezungumza mengi sana kwenye Simba Exclusive. Usipitwe kuangalia Simba Exclusive kwenye Simba app. Shabiki kindakindaki pia alipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Musa Hassan Mgosi ipara kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo wa finali. Tumtazame na kumsikiliza Musa Hassan Mgosi. Shukuru katika maandalizi ya mechi ya finali ya FA ya Mbao ya Mwanza. Kukubwa kwa maandalizi yetu sasa kutama mechi ambayo imepita katika nyuma. Mechi ya mzali katika zidi ya Mwadui. Kwa maana mwalimu anaangalia mechi ya Mwadui. Kwa maana mazuri na mabaya ambayo imepita katika mechi ile pale. Wiki nzima ya mwalimu anatuma mazuri na mabaya mechi ya Mwadui. Na pia kuisoma timu ya wapinzani wenzetu ambao ni Mbao, kwa maana wanacheza vipi, wana makosa gani na mazuri gani, ni kitu ambacho kinafanya siku nzima wiki nzima katika maandalizi haya ambayo tunaomba kwa mkoa wa Morogoro kuelekea Dodoma katika mechi ya Mbao. Naam, huyo alikuwa ni meneja Musa Hassan Mgosi akizungumza nasi kwenye shabiki kindakindaki. Lakini kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo shabiki kindakindaki pia mara nafasi nyingine tena ya kukutana na mwalimu ambaye anakinoa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Jackson Mayanja. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye basi juu ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo wa finali. Anakionaje kikosi chake na maandalizi mazima? Lakini pia kuna vitu gani ameviongeza basi ili kuweza kuhakikisha kwamba kwenye mtanange ule tunarejea na ushindi. Huyu hapa ni Jackson Mayanja. Sana washabiki wetu, uongozi wa timu ambao wanahusika na timu ya Simba, technical bench na wachezaji wote kufikia hapa kwa sababu tuko kwenye finali, na naomba washabiki wakuje kwa wingi sana.
washangilie timu ya Simba kwa sababu nataka kushiriki mwakani kama tunafikia malengo yetu ya kuwa mabingwa wa FA Cup. Mpaka sasa maandalizi yakoje? Maandalizi mazuri sana, amna shida kwa kila mchezaji wote. Je, tutegemee nini kwenye mechi? Lazima kama walimu tunategemea kutaka ushindi, amna kitu kingine. Nikukumbushe kama bado hujapakua application ya Simba unapitwa na vitu vingi sana. Zaidi ya watu 35 ambao tayari wamepakua sasa hivi wanasoma jarida mtandao la Sauti ya Simba. Lakini pia wana uwezo kupakua picha mbalimbali za Simba za nyakati tofauti tofauti. Bali na hilo watapata kupata exclusive interview pamoja na video mbalimbali ndani ya Simba app. Nikwambie sasa hivi pakua application hii uweze kuwa kwanza wewe kupata vipindi hivi na vitu vingine vingi ambavyo tunakuletea ndani ya Simba app. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha Shabiki Takitaki, tunapata nafasi pia ya kuzungumza na mashabiki wa Simba popote pale walipo. Leo Shabiki Takitaki imeluka moja kwa moja kutoka mkoani Dodoma. Mwenzangu Robert Lazaro yupo kule mkoani Dodoma akituandalia basi hali nzima itakavyokuwa katika mchezo wa finali. Lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki kabla ya mtanange huo. Huyu hapa ni Robert Lazaro. Robert Lazaro, labda utueleze hali ya mashabiki huko mkoani Dodoma, wanaosubiria vipi kwa hamu mchezo huu wa finali dhidi ya Mbao FC? Naam bwana Khalid, kama unavyoweza kuona hapa maandalizi yanaendelea vizuri. Hawa waliopo nyuma yangu wote hawa ni mashabiki ambao wamefika maeneo haya wakilisindikiza basi la Simba tangu lilipotua dua mkoani Dodoma, tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao pale tunakwenda kucheza na Mbao FC. Kama mnavyowaona wote hawa wadau vipi? Safi. Naam, ni matumaini yangu kwamba umezungumza na watu wengi, lakini vipi kuhusiana na maandalizi basi kiujumla? Mkoa umejiandaje, hali ya uwanja iko vipi kuhakikisha kwamba usalama unapatikana na mambo mengine yanakuwa katika mstari wake kama ambavyo inatarajiwa? Nimeongea na mwenyekiti mwenyekiti wa chama cha soka cha mpira wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mlam Ngambi, ambaye ameendelea kunisisitizia kwamba maandalizi mpaka sasa yapo vizuri, maandalizi yanaendelea vizuri na kila mtu ambaye atafika mkoa wa Dodoma ataweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia mchezo ule. Kama pia hutapata nafasi, wameandaa special place kwa ajili ya watu kuweza kuangalia kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kuingia uwanjani. Pia utaratibu wa tiketi kwa watu wote wa mikoani walishautoa kwa ajili ya wewe tu ukifika uweze kuingia. Kwa maandalizi mpaka sasa yanaendelea vizuri, kama nilivyokueleza hapo awali, shamra shamra za wapenzi na mashabiki wote wa klabu ya Simba yanaendelea tangu basi la Simba lilipotua mkoani Dodoma. Basi mashabiki na mkoa mzima umekuwa ukipepea bendera nyekundu kuashiria kwamba siku ya Jumamosi Simba inaondoka na ushindi. Nikushukuru sana bwana Robert Lazaro kutoka hapo mkoani Dodoma. Huyo alikuwa ni Robert Lazaro akizungumza nami kwenye Shabiki Takitaki basi akuelekea maandalizi ya mchezo wa finali ambao wanatarajiwa kupigwa katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamepakua application yetu ya Simba kwenye simu zao. Humo ndani sasa hivi unafurahia kusoma jarida mtandao la Sauti ya Simba ambalo tayari tumeshalisogeza kwako. Lakini pia vile vile unakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vya Simba exclusive ambapo safari hii tumefanya mahojiano na Shiza Ramadhani Kichuya. Lakini mbali na hilo pia kwenye Simba app unaweza kupakua picha mbalimbali za kila aina na nzuri ambazo zinapatikana pekee tu ndani ya Simba app. Hadi kufikia hapa ni kwambie mimi tena leo sina la ziada. Tukutane tena juma lijalo kwenye Shabiki Takitaki. Jina langu ni Khalid Mhina. Usikose pia kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Simba FC Tanzania. Kwa heri. Hakuna kama Simba. Hakuna kama Simba. Jamani kama Simba. Wananipala. Jamani kama Simba. Wanatupala. Jamani kama Simba.